MGANAZA Engineering, stay safe water, stay safe. MGANAZA Engineering ni taasisi inayojihusisha na kudesign, kutengeneza na kufunga vifaa vya kunawia mikono ambavyo havitumii mikono kuruhusu maji yatoke au maji yakate, havitumii mikono kuruhusu sabuni itoke au sabuni ikate. Kwa mawasiliano tunapatikana Mbeya, Iunga. Unaweza kutupigia kwa namba kama zinavyoonekana mahali hapo. Pia MGANAZA Engineering inahusika na kutengeneza vifaa vinavyomsaidia mtu kucontrol maji kwa kutumia miguu, ambavyo anaweza akatumia katika matumizi kama ya kuoshea matunda, kuoshea vyombo majumbani. Kama unavyoona, hiki ni kifaa ambacho kinatumika katika kunawia mikono, ambapo mtu akitaka kunawa mikono anakanyaga tu pedo, ana control maji na sabuni. Kama unavyoona, kuna pedo mbili ya maji na ya sabuni. Na hivi vifaa vinatengenezwa, vinadesigniwa kwa maeneo mbalimbali ambapo kitendo cha kuosha mikono kinahitajika. Kwa mfano, maeneo ya hospitalini, maeneo ya kwenye migahawa, maeneo ya kwenye vyoo, maeneo ya sokoni, maeneo ya mashuleni ambapo watu wanahitaji kunawa mikono, maeneo ya jikoni, maeneo ya sehemu za kulia chakula. Hivi vifaa vinahitajika ili kuweza kumsaidia mtu kunawa mikono kiafya zaidi. Umuhimu wa vifaa hivi, au ni faida gani unapata ukiwa na kifaa chetu kutoka MGANAZA Engineering? Kuna faida kadhaa ambazo unaweza ukazipata ukiwa unatumia kifaa kilichotengenezwa na MGANAZA Engineering. Faida ya kwanza, kifaa cha kunawia mikono ambacho kinatumia miguu kinatusaidia kuzuia kusambaa kwa magonjwa kama vile kipindupindu, magonjwa ya TB, kuna magonjwa kama Ebola, kuna magonjwa kama magonjwa ya kuhara, magonjwa ya tumbo, na kwa sasa ni gonjwa hili la corona ambalo linaenea kwa kugusa sehemu ambako mgonjwa amegusa. Kwa hiyo ukiwa na kifaa chetu unakuwa na uwezo wa kujikinga kupata maambukizi ya huo ugonjwa au faida nyingine ni kusaidia kucontrol maji kipindi unaosha mikono yako, kipindi unaosha embe au tunda lolote, kipindi unaosha vyombo, unakuwa na uwezo mkubwa wa kucontrol, kwa sababu mikono utakuwa unaitumia katika kuosha, lakini miguu unaweza ukatumia kucontrol yale maji. Faida nyingine inapunguza matumizi ya maji, kwa sababu kipindi ambapo unahitaji maji unaweza ukayazuia yasitoke. Kipindi unahitaji maji unaweza ukayaruhusu kwa mguu wako yatoke. Kwa hiyo kifaa chetu au vifaa vyetu na mifumo yetu ya kunawia mikono inakusaidia wewe kupunguza matumizi ya maji ambayo sio ya muhimu, sio ya lazima kwa kipindi ambacho unakuwa unaosha ile mikono yako au unaosha tunda lako. Lakini kingine, kifaa chetu kinakusaidia kuwa comfortable katika kuosha mikono. Faida nyingine, kifaa hiki hakihitaji umeme. Ina maana unaweza ukakifunga kifaa hiki mahali popote, ukakitumia mahali popote, ili mradi tu mtumiaji ni mtu mzima, ni mtu ambaye anaweza kukanyaga, basi anaweza kukanyaga kile kifaa chake akakontrol maji, akakontrol sabuni na akanawa pasipo kuhitaji umeme. Kwa hiyo kinaweza ikatumika mahali popote. Lakini kingine, faida nyingine,
kinaonyesha kwamba unamjali mteja kwa maeneo yale yanayotoa huduma kwa jamii, kama vile mgawani, maeneo kama ya benki, maeneo kama ya public toilet, vyoo vya kulipia, maeneo kama ya sokoni, maeneo kama ya wanayeuza matunda. Kwa hiyo ukikuta mteja atakapokuta kifaa hiki akakitumia, anaona ni jinsi gani ambavyo unajali afya yake. Kwa hiyo kifaa hiki kinaonesha kwamba mtoa huduma anamjali mteja wake kiafya. Kwa hizo ni faida ambazo unaweza ukazipata kutumia. Sisi kama MGANAZA Engineering tunakushauri ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, uweze kuwa na kifaa hiki kwa matumizi yako ya nyumbani, kwa matumizi ya ofisini, ili tuweze basi kwa pamoja kujikinga na magonjwa yale ambayo yanalipuka, magonjwa yale ambayo yanatokea, na magonjwa mengine ambayo yapo kwenye jamii, kama vile magonjwa ya kuhara, magonjwa ya macho, magonjwa ya TB, magonjwa ambayo yapo. Lakini kupitia mikono unaweza ukapata magonjwa haya. Magonjwa kama homa ya ini, magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa kupitia system zetu za kunawia mikono, mifumo yetu ile ya kunawia mikono. Kwa sisi kama MGANAZA Engineering tumeamua kuja na ubunifu au design ya system mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika kuboresha ule unawaji mikono katika nchi yetu. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba kama zinavyoonekana mahali hapa. Tunapatikana Iunga, Mbeya, Tanzania. Karibuni sana. Na MGANAZA Engineering inao wataalamu ambao wamefanya research na kuangalia mapungufu ambayo yapo katika system mbalimbali ambazo zinatumika katika kunawia mikono katika nchi yetu. Kwa hiyo ni wataalamu ambao wanaweza wakadesign kifaa cha kunawia mikono, mfumo wa kunawia mikono katika maeneo mbalimbali, mashuleni, hospitalini, sokoni, stendi za mabasi, maeneo mbalimbali, restaurant, maeneo yote ambayo yanahitaji watu wanawe mikono. Wanaweza waka design wakaja na kifaa ambacho kitaweza kufiti matumizi ya mahali hapo, kwa sababu kama wataalamu tunatambua kwamba kila eneo lina mahitaji yake, kila eneo lina mifumo yake. Kwa hiyo tunakushauri kama unahitaji kifaa hiki, unawasiliana na wataalamu, wanakupa ushauri juu ni kifaa gani ambacho kinaweza kikafaa katika eneo lako, ni vitu gani ambavyo unavyo. Kwa hiyo tunaangalia ni vitu gani ambavyo unavyo au ni system gani ambayo unatumia kunawa, afu tunaangalia ni namna gani tunaiboresha ili uweze kutumia miguu kucontrol hayo maji ambayo huwa unatumia katika kunawa, ili unawe vizuri na tuondoe ile chance ya kupunguza usambaaji au kuenea kwa magonjwa. Kwa katika vituo kama vya karantini za magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu, corona, tunaweza tukafunga vifaa hivi na kuweza kuzuia kusambaa kwa magonjwa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kutoka kwa mgonjwa kwenda kwa mtu mwingine kupitia kunawa mikono yetu.